kwa taka ambazo au plastiki ambazo zinazalishwa India, zinazalishwa China, zinazalishwa Nigeria, kwa mtu ambaye afahamu, zinaweza vipi kuathiri Tanzania? Ni katika mazingira gani taka ambazo zinazalishwa kule zinaathiri taifa la Tanzania, kwa mtu ambaye afahamu, ili kutengeneza namna ya kujilinda kwa namna moja ama nyingine? Kama nilivyosema, masuala ya viwango, sasa hapo inategemea hiyo plastiki inavyotengenezwa India, huku kwetu inakuja katika mfumo gani? Hasa ndicho ambacho mimi nilikuwa bidhaa mpya au kwamba unaingiza kama taka au nini, lakini hizo zinaratibiwa na shirika la viwango Tanzania, kwa sababu wao ndo wana vigezo na wao ndo wako kwenye hizo engo zote za mipaka ya nchi, kama ni airport, kwa wao ndo wana mamlaka hiyo ya kudhibiti masuala mazima ya kwa uingizaji wa hizo bidhaa yote au chochote kinahusiana, whether ni plastiki au ni nini, wao ndo wana kama duty free na nini, kwa wao ndo wanahusika sana na hayo sana, kwa sababu mimi nilivyokuwa ukienda South Africa, ukienda hapa Kenya na kadhalika, wao hawajadhibiti plastiki kama sisi. Nadhani kwa kanda hii hapa Afrika Mashariki, nadhani tunaongoza sisi nafikiri sisi na Rwanda tuko vizuri. Rwanda kwa marufuku ya nani ya mifuko ya plastiki. Ndio. Ya Rwanda na Tanzania. Safi sana. Kwenye eneo la usafi kwa ujumla wake, because na mazingira yanahusika sana. Kuna kipindi Moshi, katika jiji la Moshi, mji wa Moshi ulikuwa ndio mji msafi kuliko mji wote Tanzania enzi hizo. Sasa hivi nyinyi bado kama mna mashindano au mna hamasa yote ambayo mnatoa kwa ajili ya ule usafi wa mji, sura ya mji unavyokuwa mzuri, kuna kampeni yote ambayo mnafanyaga mara moja, because kuna kipindi ilikuwa ni safi kweli kweli, space si kama zamani, lakini kuna kipindi ilikuwa safi sana, kama mnakumbuka. Ni kweli. Kama walivyosema, ya hamasa zinatolewa, na kama tunavyosema sasa hivi tuko kwenye wiki ya mazingira. Inapofika siku ya kilele na mwaka huu maadhimisho yatakuwa Dodoma, na mgeni rasmi atakuwa yeah, of course inaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais. Wao ndo wamepanga kila kitu na watatangaza taratibu itakavyokuwa. Lakini itafanyika Dodoma maadhimisho hayo. Ndio. Safi. Sasa mimi ngome wanaongeza sikio, waambie jamani, tufanye competition. Tufanye competition ya mji msafi. Yaani watu inapigwa pale, because ile ya unakumbuka ile ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi ile, si ndio? Ilijaribu kufanyika, lakini kuna sehemu zingine kanafanyika vizuri, sehemu zingine ikawa nasuasua kidogo, lakini hawishi kuna mashindano ya maeneo masafi. Watu wasema bana, sehemu safi, mtaa safi ni hii hapa. Of course kama tulivyosema toka huko mwanzo, swala la mazingira ni mtambuka, na hivyo inahusika sekta nyingi. Kwa upande kwa mfano wa jitihada za baraza, hata sheria yenyewe, kwa mfano umeongelea Moshi, kila sehemu sheria imetambua kwamba lazima kuwe na afisa mazingira. Wale wanatuwakilisha actually mpaka level ya mtaa. Ndio maana mwenzangu hapa alisema kwamba malalamiko yanaanza chini. Ndio. Kwa hiyo mpaka level ya mtaa tunapaswa kuwe na afisa mazingira ambaye anasaidia sasa kutafsiri sheria zetu, na wao pia wana sheria ndogo ndogo. Baada ya mashauri unakuta tuna afisa mazingira. Kwa hiyo wale wanatusaidia sisi kutekeleza matakwa ya sheria huku chini. Safi sana. Tunazidi kuelimika na kujifunza. Kama una swali, namba yetu ni 0742111777. Labda kwa vile plastiki ilikuwa ni moja kati ya vitu muhimu ambavyo vimezoeleka katika uimara wake katika kufungasha bidhaa mbalimbali, si ndio, ambazo zina madhara makubwa kwa kizazi cha leo na cha kesho vile vile. Kama watu wa mazingira, mmejaribu pengine labda kuketi mkajaribu kubuni njia mbadala ya plastiki ambayo inaweza ikawa na ubora ule ikamsaidia mwananchi wa kawaida, lakini bado ikawa haileti madhara katika kizazi cha leo ama cha kesho? Ama ni nani anayehusika katika hili? Kama nilivyosema, shirika la mamlaka ya udhibiti wa TBS wao ndo wanashughulika na masuala yote ya viwango, lakini mifuko mbadala ipo na sasa hivi viwanda vingi vimesajiliwa, viwanda zaidi ya karibia
56. Vile vyenye rangi vile? Yes. Vile vyepesi Kwa vile. hiyo nadhani tu ni dhana tu na notion tu ya watu hawataki kukubali tu kubadilika, lakini mifuko mbadala ipo. Kwa sababu nature ya mwanadamu namna ilivyo, anapopata mbadala unaomtosheleza hawezi kurudi kule nyuma. Kwa hiyo kama bado kuna changamoto hii, maana yake ni kwamba hii haitoshelezi kwa namna moja ama nyingine. Kama watu wa mazingira, hili mnalionaje? Mimi kidogo labda niseme naweza kutofautiana kidogo na wewe nachosema mifuko ipo ya mbadala na bei imeshuka sana, ni ya chini, sema tu nadhani, na hata mifuko ya karatasi pia ipo inatengenezwa na bei ni ndogo. Nadhani tu mimi najaribu kuangalia kwa mtazamo mwingine tofauti, ni kwamba mtu tu mwenyewe hajataka kukubali, anaona kwa nini ninunue. Kumbuka tele mifuko unaweza kutumia tena, anaona kwa nini, yani anaona kwamba kienda tu pale si ni urahisi, anapewa amefungasha, ameshapewa tu pale na kile kibebeo, amefungashiwa, anaondoka. Lakini mimi natoa rai kwa wananchi, yani tukubali, kanuni ipo inasema na mkatazo lipo, ni kwa ajili yetu sisi wote na vizazi vijavyo na mazingira yetu. Watu wakubali, tubadilike, tutumie mifuko mbadala. Yes. Asante sana. Huyu ni ngoja kwanza nisikosea. Bi Upendo Mtunguja. Naweza kuongezea sijui hapo. Anaongezea tu. Karibu. Tunaomba malizia hapa labda ile rai kwa ajili ya wananchi. Nadhani pia kwa upande mwingine wananchi inawezekana hawafahamu sheria kama hiyo kanuni, kwa sababu kanuni haijamgusa mtengenezaji tu, imesema mtengenezaji, msambazaji, anayehifadhi na anayetumia, na wote wamewekewa adhabu zake na nani zake, yani na hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa kama mtumiaji, kama msambazaji, muuzaji na mtengenezaji vile vile. Ndio maana sasa tukiwa tunaadhimisha matukio kama siku ya mazingira, tunavyokuwa pale tunaelimisha, tunatoa ufafanuzi kwa wananchi wa kitu gani kinafaa, kitu gani hakifai. Yes. Jamani, tunashukuru sana. Sisi tumeelimika sana. Tunavyoelekea siku ya mazingira duniani, bila shaka hata taarifa zingine mtakuwa mnatutumia na sisi tunawajuza na kuelimisha wasikilizaji wetu. Thank you very much. Tulikuwa na Bi Upendo Mtunguja, afisa mazingira mkuu kutoka NEMC, na Bi Susan Chawe, afisa elimu ya jamii mwandamizi. Mimi natakia kazi njema yenye mafanikio. Asante sana. Sawa. Huku chini lakini kuna gari nataka lile lisipokuja lile. Napiga hii namba. Jamani, namba ni 0800 110 115. Unapiga namba na ni free ile. Yeah. Ni free? Yes. Mbona simu zitapigwa nyingi sana hizi. Sasa piga hii simu ili tuhakikishe kwamba inapatikana. Jamani, asanteni sana. Asante. Nashukuru sana. Tupate muziki kidogo, baadaye tutarudi tuongee na Barbara.